Pilipili show inaenda na vitu vingi sana. Yani umo ndani unasikia kuna music, watu wanaburudika sana, inasababishaga hili swala. Kuna mtu anaitwa DJ Swaga, mtu mbaya sana huyo jamaa. Brother, mambo vipi? Fresh tajiri, mambo vipi? Safi kabisa, kwema. Shwari. Sema ile tajiri nakodishia wewe. Kaka, kwanza hongera bro. Nishakuona kwenye event mbalimbali. Yani unawakosha watu yani. Yani unajua DJ ni swala gumu kidogo. Yani inatakiwa upangilie ngoma, yani kaka yuko jero anajitahidi. Ni urahisi kiasi gani? Hamna, kujua tu audience inahitaji nini. Afanya, unajua DJ afanye kitu ambacho anakipenda yeye. Anafanya kitu watu wanachokihitaji. Hicho ndio kikubwa, kikubwa zaidi ni heshima na kujua kazi yako inahitaji nini. Leo umejipanga vipi leo kwa burudisha watu wa mondani kwenye Pilipili show? Kawaida yangu ni burudani. Maneno kidogo, music mwingi. Bana, maneno kidogo, music mwingi. Bro hapa, huu ni DJ Swaga. Unavyosikia burudani, kila kitu kwenye muziki ni chini yake. Mtazamaji wa Pilipili TV, usiondoke, endelea kulike na kusubscribe channel yetu kwa mambo mbalimbali. Enjoy.